Habari zenu ndugu wafuatiliaji katika channel hii ya graphic design ya Mahmudi Abedi. Na leo tunakutana tena katika channel hii nikikuletea mwendelezo wa tutorial zinazohusiana na programu ya Adobe Photoshop, na leo nimekuletea tutorial inayosema jinsi ya kuresize image bila kupoteza ubora au halisi yake ya mwanzo, jinsi ya kuscale ya kuresize image bila kupoteza ubora. Katika kukamilisha tutorial hii nitatumia picha ifuatayo, ila wewe mwenyewe unaweza kutumia picha yoyote ili kukamilisha zoezi hili. Alafu baada hapo, baada ya picha yangu kufunguka, nitabonyeza Ctrl J. Baada ya kubonyeza Ctrl J, nita unlock kidogo layer yangu ya juu, nitepa jina la smart object. Ili kuzitofautisha, na hichi nitaipa jina la pixel. Alafu baada ya hapo, hii ya juu nita right click, nitaweka convert to smart object. Alafu baada ya hapo, hii ya chini nitaiacha kama ilivyo. Hii ya juu nitaizima. Baada ya kuizima, tena kwenye edit, tena kwenye free transform, nitaondosha hichi hapa, nita click. Click, nitapunguza ukubwa kama hapo 9.00, teka okay. Baada ya hapo nitaiwasha layer yangu ya juu kama hivi. Pia nitakwenda kwenye free transform, nayo kwa sababu ile ya mwanzo ni juu, ukubwa wake nitaweka 9.00. Alafu baada ya hapo nitaenda kwenye picha ya chini, nitaenda kwenye edit, free transform, nitaondosha hichi hapa aspect ratio, nitaiscale picha yangu ijae, nitarejesha katika hali yake iliyokuwa mwanzo. Teka okay hapa. Nitaenda kwenye picha yangu kwa smart object, nayo nitaenda kwenye edit, free transform, taondosha aspect ratio, nayo nitaiscale kama hii hapa, kama hapo, niteka okay. Sasa picha hizi tumezitofautisha ili tuone tofauti. Ukiscale image bila kuweka smart object, inaweza picha yako quality yake ya mwanzo ikapungua. Sasa hii picha tunayoiona, hii ni picha ya juu ya smart object kama hivi, ipo vile vile tumescale, lakini haijapoteza ubora wake. Tutazima kidogo. Sasa tukiangalia hii ya chini, imefanya kufifia kidogo, kama picha quality yake imepungua. Hii ni picha ambayo pixel tumescale picha yetu bila ya kupunguza, bila kuweka smart object kabla ya kuresize. Kuwa makini katika picha zako unavoziscale. Tukiwasha hii ya juu, hii ni picha ambayo kabla kuscale tuliweka kitu kinachoitwa smart object. Picha yetu ipo katika uhalisia wake ule, picha inaonekana ni nzuri sana. Ni hivyo, hapa tutakuwa tumefika mwisho wa tutorial yetu hii. Mwisho wa tutorial hii ni maandalizi ya tutorial ijayo. Usisahau kusubscribe, kushare video hizi na watu wengine nao wapate kufaidika. Tukutane tena mara nyingine katika tutorial zijazo. Asante sana kwa kuangalia.